Leo siku ndani ya Madi TV. Tunaenda kwa kina Alex. Lakini kilichotokea huko ilibidi niondoke na kumwacha Alex. Kumi akija huyo mwanasheria ndio balaa. Oh, Karina, Karina wangu, baba Karina, sio nini? Tumechanganya damu mimi na maji. Unajua na nyima amani? Mimi nakuelewa mama. Pole. Sasa alasili ndio ishafika kaka. Kwetu kaswali. Hata kama anapokuwa anapambana najua kabisa kwamba anampambania mwanangu na atakuja kwa mtu ambaye atanipa faida mbele. Uhuru na garama zake. Jumatatu mpaka Jumamosi. Saa 2:30 usiku. Ndani ya Madi TV.